Habari yangu naitwa Onesmo. Siku za hivi karibuni Chevening Scholarships wamefungua scholarship zao tarehe 3 mwezi wa 8. Na nadhani itakuwa available kwa kama miezi mitatu hivi. Vijana wengi sasa hivi wanachangamkia fursa, wanatafuta namna ya kuapply ili wapate nafasi ya kwenda kusoma masters nchini Uingereza nadhani kwa miaka miwili. Lakini kuna baadhi ya wadogo zangu wamenitumia ujumbe wakiwa wananiambia kwamba wana struggle namna ya kuingia kwenye system na kufanya application. Kwa hiyo kwa video hii fupi nadhani waonyeshe namna ya kuingia kwenye system ya Chevening na kufanya application. Hatua ya kwanza ni kwenda kwenye mtandao na kusearch Chevening scholarship. So ingia kwenye mtandao popote pale and then search Chevening scholarship. So Chevening scholarship. Pap. Shaandika Chevening scholarship kwenye Google wherever itakuletea. Then ikishakuletea hapa cha kwanza fungua hii ya kwanza kabisa hapa scholarship Chevening. Click pale. Pap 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 dakika mbili tatu itafunguka. Ikishafunguka scroll chini kabisa mwisho mwisho huku chini kabisa utakuta sema kwambia apply for an award. Kwenye kibox cha kwanza hapa andika Tanzania. Na kibox cha pili select scholarship. Then search. Ukisha search itakuleta kwenye page ya Tanzania. Now kwenye page ya Tanzania hapa scroll chini kabisa utakuta sema kwambia application are open. Then click apply. Perfect. Okay, click apply. Now mimi naleta ndani kwa sababu tayari ina application. Ngoja ni log out ili tuanze pamoja wote. Okay? Itakuleta hapa. Ikishakuleta hapa, kwa sababu ndo mara kwa kwanza naingia, ingia hapa kwenye button imeandikwa hapa register here. Click kwenye hii register here. Fungua hapo, ikishafunguka itakupa policy za kusoma soma, then accept. Kuna button iko hapa chini mwambie accept. Accept. Ikisha accept sasa, itakuleta kwenye page ambayo unatakiwa kusupply information zako, taarifa zako. Kwa hiyo, cha muhimu sana sana hapa ni hizi taarifa ambazo zina asterisk, ina hichi kinyota chekundu hapa. Kwa hiyo, cha kwanza ika jina lako, nitajiita Joni leo. Aha, last name, nitamuita Kibakuli. Email, unatakiwa uweke email yako. Kwa hiyo, mimi nitasupply email yangu ya Gmail. Ninayo kwa nitaka Onesmo Mushi mushimgamba@gmail.com na ku confirm hiyo email. Kwa hiyo email yako utaingiza mara mbili. Baada ya hapo scroll chini kuna taarifa za jina na namba ya simu staki na chana nazo. Hapa kuna sehemu nyingine natakao ujaze address line yako. Mimi nimeweka 250 Morogoro. Kwa naweza nikajeuza, naweza nikaandika yote, naweza nikaandika 100 Morogoro. Okay? City ujaza Morogoro. Unaweza kujaza mji wako wote uliopo. Province maanake ni mkoa, jaza Morogoro tena, unaweza kujaza mkoa wako uliopo. Zip code unaweza kujaza yote kama uliojaza vile mimi nijaza hapa 100 250 100 kwa sababu sisi hatuna zip code, sisi tunatumia masanduku ya posta. Kwa unaweza kaandika ukajaza sanduku lako la posta pale. Perfect. Then nchi Tanzania ukiklik hapa itakuletea nchi nyingi. Kwa uta scroll down utakuta Tanzania. Chagua Tanzania, fresh. Then hapa chini kuna kibox cha kucheck cha kuonyesha kwamba taarifa ulizoziweka unazikonfirm kama ni sahihi. Kwa hiyo nitacheck hichi kibox, nitaclick and then scroll chini kabisa mwisho kuna button ya submit. Kwa hiyo nitasubmit hapa. Submit hapa, itasubiri bla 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 bla. Now perfect. Registration iko complete, wametuma email kwenye account yangu, kwenye email yangu, ile email ambayo nimesupply. Kwa hiyo nitaenda kwenye email yangu hii hapa. Na nakuta email ya kwanza kabisa wamenitumia Chevening Scholarship Management System, wamenitumia email hapa. Kwa nitafungua email. Nikishafungua email kuna link ya kuactivate hapa. Ya kuactivate nani yangu, ya kuactivate account yangu kwa sababu natakuwa niingize password. Kwa nitaclick kwenye hii link hapa. Good, imefunguka. Eka password. Password inasemaje? Password inasema kwamba lazima iwe na character 8, ichanganye lower case na upper case pamoja na namba na kadhalika. Kwa mimi naweza kaandika password yangu. Perfect. Karudia. Okay. Then submit. Baada ya kuweka password yako nataka submit.
internet inakuwa slow perfect. Wamekubali taarifa zangu, inafunguka nao, imeshafunguka. Imeshafunguka. Kwa hiyo ninachokifanya hapa mimi sasa hivi sasa kwenye hii page ya kwanza kabisa jioni kibakuli tu jina langu kwa hapa na verify kama taarifa zangu nilizoingiza kwenye profile ni sahihi. Kwa pitia taarifa zako zote ziko sahihi vizuri kabisa, umekubaliana na hizo taarifa kwa sababu umezeka wewe. Hapa chini kuna eneo ambapo natakuwa uandike tarehe yako ya kuzaliwa. Okay? Tarehe yangu ya kuzaliwa hapa na nichague leo. Ngoja tufanye kwamba nimezaliwa 95 tarehe 17 mwezi wa 2. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa 8 95, okay? Then narekebisha hapa naandika 1995. Hii sio tarehe yangu ya kuzaliwa, sije kujidanganya. Mimi ni babu. Then narudia tena kuandika tarehe 17 mwezi wa 8 1995. Perfect. Perfect, taarifa zimekubaliana, fresh. Okay, age hiyo ni siri yangu niachie. Country of citizenship ni Tanzania. Kwa na scroll down hapa, naenda hapa kwenye ST Tanzania, perfect, nachagua Tanzania. Una dual citizenship? No, sina. Kama unayo unaweza kaika hivyo. Ingawa nchi yetu hairuhusu dual citizenship, tutakuwa mitoa wapi? Territory of birth, nimezaliwa Tanzania. Kwa nita scroll down hapa mpaka Tanzania, chagua Tanzania. Province nilozaliwa, nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa nitatafuta mkoa wa Kilimanjaro kwa wapi hapa? Blah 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 blah. Where is Kilimanjaro? Hii hapa. Maliza, nimekubali. Now, cha kwanza kuna vitu viwili hapa, kuna button mbili. Kuna button moja ya kusave, kuna button ya pili ya kuvalidate information. Cha kwanza, anza kwa kusave kwanza. Click hii button, itasave taarifa zako. Kwa una click hapa. Now, taarifa zangu zimekuwa saved. Zikishakuwa saved, click ile button ya kuvalidate profile. Kuna click hapa. Oh, anaambia hapa, oh, submission failed due to the following reasons. State of province cannot be empty. Kwa sijachagua state of province. Vema, narudi pale kwenye state of province. Nachagua Morogoro. Okay, where is Morogoro? Where Morogoro kwa? Morogoro hii hapa. Chagua Morogoro. Perfect. Na kwa sababu nimerekebisha, narudia kusave tena. Ona, save hapa. Kama ulipata vizuri hauna haja kuhitch process and then na click validate. Click validate internet be fast please. Now kila kitu kimekamilika, contact profile yangu imekubalika. Sasa hivi naweza nikalogin sasa nikaanza application. Kwa na click hapa ili nirudi kwenye homepage. Na nikisha click hapa baada ya supply taarifa zangu itanileta kwenye page ya application. Now ukileta hapa utaona kuna vitu vingi, kuna application in progress, kuna submitted and review, bla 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 bla. Kwa hiyo inakuonyesha tu, inakusaidia kutrack application yako imefika wapi. Now ili nianze application, ninachotaka kufanya mimi ni kuklik hapa kwenye available open awards. Kwa hiyo nikiklik hapa perfect, italeta kwenye awards zilizopo Tanzania, na Tanzania iko moja tu, Cheveni scholarship. Hapa sasa naweza nikaklik kwenye button ya apply. Kwanza cha kwanza naweza nikaklik info nikasoma taarifa zinazotakiwa. Then baada ya hapo nikaklik apply. Nikisha click apply itanileta kwenye page ambayo sasa naweza nikaanza application yangu. Hapo nitakuwa najaza vitu vyote vinavyotakiwa, nikishamaliza na hit submit. Hivyo hivyo mpaka namaliza application yangu. Nadhani utakuwa umenielewa kwa kiasi kikubwa. Na kama bado kuna swali unakutana nalo mahali, please jisikie huru kuuliza na nitakuwa tayari kukusaidia. Thank you very much. Bye.